DM Executive Barbershop and Beauty Center ya kisasa zaidi Kinondoni A Mtaa wa Sekenke Dar es Salaam. Mlangoni mrembo mtanashati na kupokea, mlango wa kushoto tunanyoa jumla. Ukiwa na wataalamu kiwango cha juu, mlango wa kwanza kulia eneo maalum kwa kunyolea watoto. Mlango unaofuata ni VIP. Vyombo vya massage na kutengeneza kucha na urembo wa ngozi. Kuna sehemu maalum ya kupumzikia ndani ya BM. Vyombo vya kubadilishia nguo na mabafu masafi, taulo na aprons zikifuliwa na mashine tena za kisasa. Vifaa vya kunyolea na vinginevyo vikisafishwa kwa usafi zaidi na sterilizers. Plasma sita zinazoonyesha DSTV. Huduma ni kila siku saa 12:30 asubuhi mpaka saa 5 usiku. BM Executive Barbershop and Beauty Center. Ya kwanza na ya pekee.